Ya polisi imewahakikishia wananchi usalama wao wakati wa msimu wa Krismasi pamoja na mwaka mpya ili wawe na sikukuu isiyokuwa na bughudha. Na katika hafla ya Krismasi iliyoandaliwa kuwashukuru na kuwatia motisha maafisa wa usalama, Waziri wa Usalama Daktari Fred Matiang’i na Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutiambai wamewataka Wakenya kuzingatia masharti ya kudhibiti ugonjwa wa COVID-19 na kafyu iliyowekwa. Polisi wanasema kwamba hakuna visa vya utovu wa usalama vilivyoripotiwa tangu jana usiku isipokuwa tu msongamano wa magari kwenye barabara za kuondoka jiji la Nairobi. This country in uniform, both in police, Kenya police, National Police Service uniform and Kenya prison uniform. So I want to urge my fellow Kenyans to go about this festive season peacefully, respecting the law and cooperating with our security teams across the country.